Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yametokea upande wa Mlima Kenya siku hii ya leo, wakati William Samoei Ruto ameanza ziara yake ya siku tatu upande wa Mlima Kenya. Mtazamaji wangu, inaonekana kwamba Wakenya sasa wameamua kumpa pressure kabisa William Samoei Arap Ruto. Siku hii ya leo William Ruto ameanza ziara yake upande wa Mlima Kenya, na ameanzia upande wa Kiambu na atakuwa anafanya ziara yake kwa siku tatu upande wa Mlima Kenya. Nataka nikuoneshe mtazamaji wangu, nina video ambazo nataka nikuchezee uone mwenyewe vile mambo yalifanyika. Nikwambia kwamba William Samoei Ruto sasa hivi hakuna mtu ambaye hako na stress kama William Samoei Ruto, kwa sababu wale watu wake ambao walikuwa nasema kwamba ni watu wake wa karibu, watu wa kutoka Mlima Kenya, sasa hivi ndio wanamfukuza. Sasa hivi watu wa Mlima Kenya ndio wanasema kwamba hawamtaki. Sasa hivi watu wa Mlima Kenya ndio wanasema kwamba Ruto must go. Nataka nikujezee hizo video mtazamaji wangu uone vile William Samoei Ruto amefanywa siku hii ya leo, ikiwa ni ziara yake ya kwanza upande wa Mlima Kenya, kwa sababu atakuwa na ziara kwa siku tatu. Leo, kesho na kesho kutwa atakuwa upande wa Mlima Kenya, baada ya kulanda hapa nchini Kenya kutoka Dubai moja kwa moja juu ya gari akaelekea upande wa Mlima Kenya kuweza kuendelea na kuuza zile fake promises pamoja na kuwadanganya watu wa Mlima Kenya. Lakini inaonekana sasa kwamba watu wa Mlima Kenya ni kama wamemgundua William Samoei Ruto kwamba maneno yake mengi ama maneno ya William Samoei Ruto 95% huwa ni uongo ama huwa ni fake promise ambazo kutimizwa inakuwa ni kizungu mkuti. Nataka nikuchezea hizo video mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla hasija kuchezea hizo video na kuomba mtazamaji wangu utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jitan Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwaahidi Joshua kwamba timu Jitan Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni room 2 lakini iwe imetengenezwa na team Jitan Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Nishukuru kwa sababu tayari kufikia sasa nimepata watu wawili, mmoja kutoka Marekani ambaye ni mtazamaji wetu, amesema kwamba hatatoa simiti mfuko 10, tayari huyo ameshatoa mfuko 10 ya simiti, na kuna mwingine ambaye alisema kwamba yeye atanunulia kina Joshua mlango mmoja. So mtazamaji wangu, tayari mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba team Jitan Daily Politics mtatusaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, si lazima tufanya challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni, ukiwa na 20 10 100 1000 1000 1500, chochote kile ambacho unaweza ukafuata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya room 2, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi mtazamaji wangu sio nyumba ambayo binadamu anaweza kaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimempata tayari simiti na mlango mmoja. So mtu yote ambaye anaweza kusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba team Jitan Daily Politics tutafanikisha hizi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. So mtazamaji wangu, nataka niendelee kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kuchangia ama wanaendelea kufanya ile challenge ya 100 100, lakini pia wale wengine ambao wanafanya zaidi, kwa sababu nilisema kwamba mtu ambaye anaweza akapata zaidi ya 100 anaweza akatuma zaidi ya 100, hiwe 1000 1000 10 1000 20, chochote ambacho unaweza ukapata. Lakini pia challenge yetu ya 100 inaendelea vizuri tena zaidi, kwa sababu tayari wakati na record hii video tulikuwa karibu tumefika 1013 1014, na niko na uhakika kwamba baa hii wiki ishe tutakuwa tumeweza ama tutakuwa tumepata kitu ambacho kinaweza kitafanya tuanzishe hata kama ni foundation tuweze kuanzisha. Na niko na uhakika kwamba team Jitan Daily Politics
politics mtaweza kunisaidia, tutaweza kufanikisha hili na Mungu atakubariki tena zaidi. So mtazamaji, bila kupoteza muda, nataka kwanza utazame hizi video alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Uone vile ground imechange upande wa Mlima Kenya. Huyu ni ule William Samoei Ruto ambaye alikuwa anakusanya watu maelfu kwa maelfu, walikuwa wanajitokeza upande wa Mlima Kenya wakisikia tu William Ruto hako na mkutano, wanajitokeza, hata watu wanafunga kazi zao, watu wengine wanairisha safari ambazo walikuwa wanaenda kuhakikisha kwamba wamehudhuria mikutano ya William Samoei Arap Ruto, kwa sababu walikuwa wanasikia alikuwa anaongea vitu ambazo wanataka, alikuwa anawapea promise ambazo wanaweza wakataka. So hawakujua kwamba kumbe hizi promises zinaweza kosa kutimizwa. Tazama. Sikizeni. Mimi ndio nitapinga governor wa Matangi hapa Kiambu County. Mimi ndio nitapinga governor wa Matangi hapa Kiambu. Huko ndio mambo yamekuwa upande wa Kiambu siku hii ya leo, siku ya kwanza ya ziara ya William Ruto upande wa Mlima Kenya baada ya kurejea hapa nchini Kenya kutoka upande wa Dubai. So umeona vile watu wamempokea, lakini pia umeona vile watu wameweza kumwambia William Samoei Arap Ruto. Nimeangalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, bado watu wanamwambia William Samoei Ruto hii ni kionjo tu, bado ngoma inakuja hapo mbeleni, kwa sababu Wakenya wanaendelea kuchoshwa na uongozi wake William Samoei Ruto, lakini pia na promises zake. So by 2025-2026 utapata kwamba William Samoei Ruto anasimama mahali, na badala ya watu kuja kumsikiliza, watu wanaanza kumfukuza ama wanatoka, anabaki peke yake vile alifanywa upande wa Nyahururu ama Jandarua last time. Uliona vile watu walimfanyia madharau William Samoei Ruto. So William Ruto, kitu ambacho anafaa kukifanya sasa hivi kuhakikisha kwamba Wakenya hawajaacha kumfanyia hivi ni kuhakikisha kwamba amepunguza promise. Afadhali hata unyamaze ukose kuongea chochote, lakini uhakikishe kwamba zile promise ambazo unatoa sio za uongo, kwa sababu sasa hivi watu wako na hasira kwamba kuna vitu mingi ambazo William Ruto aliwa promise na bado hazijaweza kutimizwa. Lakini kufikia sasa unapata kwamba anazidi kuwa promise vitu zingine tofauti. So unapata kwamba huyo mtu wako na hasira, hujamfanyia hili lakini unataka kumwaahidi jambo lingine kabla haujaweza kutimiza ile ya kwanza. So lazima huyo mtu hawe hana imani na wewe tena, lakini pia awe na hasira. Na ndio maana unapata kwamba mikutano ya William Ruto lazima upata kwamba kuna watu ambao wanapiga makelele, licha ya kuwa tunajua baada ya kabla ya William Ruto kuja kuna wale watu ambao wanatumwa kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu watu wamepata kitu ndio kuhakikisha kwamba wamefika. Sorry, ni stima ilikuwa imepotea kidogo lakini imeweza kurudi tena. So mtazamaji, nilikuwa nasema kwamba ile pesa ambayo William Samoei Ruto licha ya kuwa kuna watu ambao wanapewa pesa na William Samoei Arap Ruto ili waweze kufika kwa mkutano, unapata kwamba hao watu ambao wamepewa pesa ni wachache, hawawezi wakakontrol wale ile ground ile wale watu wengine. Ndio maana unaona kwamba William Ruto akiongea jambo ambalo linahitaji kuweza kupigiwa makofi, unapata kwamba kuna mtu mmoja ile kona anapiga makofi, kuna mwingine ile kona anapiga makofi, na kuna mwingine huko nyuma anapiga makofi. So hao ni wale watu ambao wanajuana, lakini hao wengine wote ambao unaona wameboeka wanamshangaa, hao sasa ndio real. Unaona kwamba anaongea lakini wanamwangalia tu, wanamshangaa, kwa sababu wanasema kwamba huyu mtu vipi, mbona vile alikuwa anatuambia wakati wa kampeni ameshindwa kutimiza, lakini pia amezidi kutunyanyaza tena zaidi, na tulikuwa tuna matarajio makubwa. Mtazamaji, ni kuambia ukweli, Wakenya walikuwa na matarajio makubwa sana na William Samoei Ruto. Sana sana watu wa kutoka Mlima Kenya walikuwa na imani na William Ruto kwamba yeye ni mtu ambaye amefalia slippers, ni mtu ambaye amefaa kiatu mpaka ikaisha zaidi moja, ni mtu ambaye ametafuta kazi, kwa hivyo ni hustler, ni mtu ambaye ameuza kuku na vitu vingi ambazo amewahi kuambia Wakenya. So wakasema kwamba huyu mtu huenda ikawa huyu ndio atakuja kutuongoza vizuri, na wakampa chance, lakini wangejua wangemsikiliza former president Uhuru Kenyatta, kwa sababu tumekuja kujua, kama Wakenya wamekuja kujua kwamba kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa anaipenda Kenya sana, na alikuwa anaitakia Kenya vizuri.
alikuwa anawatakia watu wa Mlima Kenya vizuri kwa sababu si hata alikuwa anatafuta nafasi, anaenda pale Sagana State Land, anaongea lugha ya nyumbani kuambia huyu mtu mnacheza naye hamumjui vizuri, mimi ndio namjua vizuri. So watu wakakosa kumuelewa, watu wakakosa kumwamini, wakasema kwamba maliza uende, na kweli akamaliza na akaenda. Lakini mwisho wa siku unapata kwamba watu ambao walikuwa wanasema kwamba hamalize haende sasa hivi ndio wanalalamika zaidi, lakini pia hao ndio wanasema kwamba kama wangejua wangemsikiliza William Uhuru Kenyatta, kwa sababu kama wangemsikiliza Uhuru Kenyatta sasa hivi baba Raila Amolo Odinga ndiye angekuwa president, na bila shaka mambo hayangekuwa vile yako sasa hivi. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Mtazamaji wangu, utuambie una maoni gani kutokana na vile ziara ya William Ruto imekuwa siku hii ya leo upande wa Kiambu. Lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jetan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachie video kama hii uwe kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nakuomba usisahau kujiunga nasi kwa kuweza kusubscribe na kulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi. Usiende mbali mtazamaji wangu, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.